Kwa nini kucheza soka ukaamua kuchagua mchezo huu? Mchezo ni gharama. Kwa nini hii timu ya polisi iliwekwa Zanzibar? Naruhani na maswali ya uchokozi. Unawaza kuwa na timu yako siku moja? Unajua binadamu sio samaki. Kwa nini hiyo sio sawa na mtu kuwa na genge lako la kuuza viazi mahala? Kwa mtazamo wako, kwa nini hii michezo haijawavutia timu zingine hizi za soka hapa kwetu? Lazima mmoja au afe. Umewahi kufanya jambo lolote kila siku lina ring kichwani kwamba najuta kweli kwa nini nilifanya hiki? Kwa bahati mbaya sana nikaja nikaumia mguu. Unatamani kuwa kocha nje ya nchi? Hapana. Una nini cha kujivunia kwenye kazi yako ya ukocha wa mpira wa wavu? Siwezi kucheza tena.